Karibu katika kipindi chetu cha Dira ya Ujasiriamali kinachotangazwa na Tan Business Channel Online Television ya Dar es Salaam. Mimi ni mtangazaji wa kipindi Ali Mwambola. Leo kwenye kipindi chetu nitaongea kuhusu swala la mtaji. Nimerudi tena na mtaji, maana wadau wengi wananipigia simu na kuniletea messages kuhusu masuala ya mtaji. Sasa kuna mdau mmoja ameniambia, yeye amekuwa very specific. Anasema bana, mimi nina milioni 3. Je, zinatosha kuanzisha biashara ya duka la nguo? Sasa mimi nilimpa ushauri. Kwa hiyo nimeona labda nilichomwambia niweze kushare na nyie ili muweze kujua kama hizo milioni 3 zinatosha. Lakini kabla sijaelezea jinsi ambavyo nimefanya estimates zangu, yani makadirio yangu, napenda niwaelezee mambo ya msingi wakati unafanya makadirio ya mtaji. Kwenye makadirio ya mtaji kuna vigezo ambavyo vinatumika vya kufanya makadirio. Vigezo viko 3 au 4. Hivyo vigezo lazima uvifuate. Alafu pili, sasa baada ya kufuata hivyo vigezo, kuna swala sasa la matakwa yako wewe, kwa sababu ninavyotaka mimi kwenye kufanya biashara yangu itakuwa tofauti na unataka wewe. Kwa sasa kila mtu ana matakwa yake. Kwa sasa kuna swala la matakwa ya mtu anataka kufanya biashara. Sasa hayo ndio anaweza kufanya tofauti ya mtaji kuwa uwe mkubwa au uwe mdogo. Sasa ukichanganya haya mambo mawili, ndipo mwisho wa siku unapata mtaji unaofaa kuanzisha biashara. Na leo tunazungumzia biashara ya nguo. Sasa hebu tuende sasa kwenye mada yenyewe. Kwa biashara ya nguo inataka unadhifu kidogo, kwa sababu huwezi ukaanzisha biashara ya nguo sehemu haijakaa vizuri. Kwa hiyo ni lazima kuwe na unadhifu, kwa maana kuwa uwe na mahali ambapo watu wanataka kuja kununua nguo waweze kuona, naam, hata wawe na matarajio kwa nguo zako zitakuwa za ubora unaokubalika. Kwa hiyo ni muhimu upate sehemu nzuri ambapo unaweza kufanya biashara ya nguo. Kwa hiyo sasa swala la msingi hapo sasa ni sehemu ya kufanyia hiyo biashara. Kwa hiyo ina maana upate mahali ambapo penye frame au tuseme duka ambapo ni pazuri kwa kufanya biashara na eneo lenyewe nalo liko vizuri. Kwa hiyo gharama ya kwanza ni kupata kulipa pango ile sehemu. Sasa kwa kuwa huyu mdau ameniambia na milioni 3, itabidi niwe very modest, yani nisiwe na makuu, nichague vitu vya hali ambayo ya kawaida. Kwa hiyo mimi nimeona niweke, kwa mfano hapo sasa nitaweka kodi ya pango ya sehemu ya kufanya hiyo biashara, hiyo ni 100,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa kuwa hao wenye majumba angalau wanataka walipe kodi ya miezi 3, kwa sasa hapo kuna 300,000 kwa ajili ya kulipia pango la sehemu utakapouza nguo zako. Kwa hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, tusisahau kuwa biashara lazima isajiliwe. Na sasa kwenye kusajili, na maana utakwenda BRELA au utaingia kwenye mtandao wa BRELA, kwenye website ya BRELA. Sasa usajili unafanya humo, huna haja kwenda kwenye ofisi zao. Kwa hiyo unafanya usajili. Sasa unachagua kama unataka kusajili kampuni au unataka kusajili jina la biashara. Sasa kwa kuwa huyu bana milioni 3, inabidi tuwe waangalifu, tutasajili jina tu la kampuni. Kwa hiyo hapo atatumia kama shilingi 30,000, labda ukiweka na mambo ya kutoa photocopy ndio na nini, inaweza kama 50,000. Kwa hiyo tuna 50,000 ya kusajili jina la biashara hiyo ya nguo. Na tumeshatoa tayari 300,000, kwa hapo tuna 3,500. Sasa baada hapo inabidi tupate leseni. Kwa hiyo utaratibu wa leseni kama kawaida, utakwenda TRA ukapate TIN number, ukapigwe maswali kidogo, ukiwaridhisha kwa wewe uko vizuri na umejipanga kulipa kodi, watakupa hiyo inaitwa tax clearance certificate, ambayo utaichukua mpaka ofisi ya wilaya au ya jiji au ya mji halmashauri.
kule utapata leseni, nao watakuuliza maswali mawili matatu, ukiwaridhisha watakupa leseni. Sasa hapo inatoka 200,000. Kwa sasa hapo tayari tuna 500,000 na 50,000. Sasa baada ya hapo tunaangalia eneo lingine la muhimu, ni kuwa umepata sehemu ya kufanyia biashara, lakini wale jamaa wanakupa chumba tu, ndani hamna kitu. Kwa hiyo itabidi ununue vifaa mbalimbali. Utahitaji labda makabati, utahitaji vioo. Kuna Waswahili kitabu ndio wataka wakajipime huko ndani kama nguo inamwenea inampendeza. Kwa hiyo kuna vifaa vya kununua, labda mafeni kwa sehemu za Dar es Salaam zenye joto. Kwa hiyo kuna vifaa mbalimbali ambavyo itabidi ununue kwa ajili ya kule ndani ambapo utaka kufanyia biashara. Na inao pia nimeweka nimeweka gharama za chini kabisa, ambapo hapo nako nimeweka 300,000. Kwa hiyo sasa na zile 500,000 na ustari hapo tuna 8,500. Kwa hiyo sasa hiyo tumemaliza kwenye upande wa vifaa vya duka. Sasa baada hapo kuna swali sasa ambao ni la msingi la nguo, bidhaa za nguo. Maana itabidi ununue nguo ili hizo nguo ndio uweze kuuzia wateja. Sasa kama nilivyosema hapo awali, inategemea na matakwa ya mtu. Sasa kama unataka vitu vikubwa na gharama zinakuwa kubwa. Sasa kwa kuwa tuna kamtaji tu tunachukulia kama ni 3,000,000, mimi nimeweka hapo 2,200,000 peke yake kwa ajili ya kununua nguo, kwa sababu nguo ndio kitu cha muhimu katika hii biashara. Kwa hiyo hapo 2,200,000 ni kwa kununua nguo. Sasa kwenye nguo uwe makini, usinunue nguo nyingi za aina moja, kwa sababu bado unaanza biashara, unalijaribu soko. Kwa hiyo jaribu kununua kidogo kidogo, labda kama ni nguo za wanaume, mashati kidogo, fulana kidogo, labda kadesi kidogo, jeans kidogo, ili uweze kufahamu mwitikio wa wateja. Kwa hiyo gusa. Sasa hapo nimeweka 2,000,000. Sasa 2,000,000, unaona mtaji wetu unazidi kwenda. Kwa hiyo sasa 2,000,000 na zile zilikuwa 800,000, si ndio? Kwa hapo tayari unaona tuna 2,000,000 na 800,000. Lakini angalau tuko tunakwenda. Sasa ya mwisho ni hilo duka litahitaji gharama za kuendesha hiyo biashara, kwa sababu kuna mambo ya kulipa umeme, labda kunaweza kukaa na mlinzi, kuna gharama hapo, labda vifungashio, watu wakinunua nguo unafungashia hapo. Unaweza pia ukawa labda na kompyuta au ka printer kwa ajili ya kutengeneza documents na vitu kama hivyo. Sasa hiyo nayo ni gharama za kuendesha biashara, nao nimeweka kama 300,000. Sasa utaona ukijumlisha tunakuja kama na 3,000,000 na 500,000 hivi. Sasa 3,000,000 na 500,000 imezidi kidogo kwa 500,000, kwa 50,000, 3,000,000 na 50,000 samani. 3,000,000 na 50,000. Kwa sasa yeye alisema 3,000,000. Sasa kwa mimi nilivyosema ninavyoona, sasa yeye anaweza kaona hapa ngoja nipunguze, hapa ngoja niongeze. Lakini kwa kifupi ni kuwa 3,000,000 kwa gharama za chini sana unaweza ukaanzisha duka la nguo. Unaweza ukaanzisha, lakini ni duka ambalo liko katika ngazi ya chini kabisa. Lakini unaweza ukaanza na polepole ukafanya na likapanuka na ukafika mbali. Kwa sababu kama ninavyosema siku zote, unapofanya biashara kuna njia au nisiseme kanuni, kuna taratibu ambazo zinatakiwa usitekeleze, na ukiweza kuzitekeleza kwa kweli biashara lazima utapata faida tu, na baada ya muda itapanuka. Kwa hiyo unaweza na 3,000,000 zako ukaanza biashara katika ngazi ya chini kabisa ya kuuza nguo, alafu polepole itapanuka kutokana na faida unazopata, na kisha utajikuta unakuwa na biashara kubwa tu ya nguo. Naona tuishie hapo. Naomba muendelee kuangalia vipindi vyetu vya Dira ya Ujasiriamali.
siku za Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 usiku. Siku ya Jumapili huwa tunakuwa na kipindi kingine maalum cha simulizi za ujasiriamali. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni na nawatakia shughuli njema. Hii ni Tan Business Channel Online Television ikitangaza kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.